Mambo ya demokrasia, fuata Amerika. McCain walisimama na Obama. McCain ni war veteran. Yule mtu alianguka na fighter jet. Na unajua ukiwa Amerika na wewe ni war veteran, unaheshimiwa mpaka familia yako na vizazi vijazo. Because ulikomboa inchi kwa damu yako. Ukiona McCain akitembea shingo yake ilikuwa imekazika kidogo kwa sababu ya hiyo jet alianguka naye. Lakini muamerika mweupe aliamua awache McCain ngozi yake war veteran apigie mjaluo kutoka hapa anaitwa Obama kuwe president kwa sababu walikuwa na sera ambayo waliona ingekomboa Amerika. Yes. Tunaelewana? Tunaelewana. And that is the direction we must go. Wacha niwaambie ndugu zangu, hakuna chama itakuja kukusaidia. Hapa uwazingishu, pigieni gavana wenyu Buzeki ambaye atakuja kuwalete nini wote pamoja. Hakuna siku utakuja kwa ofisi, ati mtu anakuangalia na kutaka, anasema wewe unatoka wapi. Hakuna, tutakusikiza kwa sababu wewe unakaa hapa na wewe ni mpiga kura wa hapa uwazingishu. We are going to treat you people equally na tutahakikisha ya kwamba tumetoa huduma kwa niaba yenu na kwa niaba ya uongozi ya Mwenyezi Mungu ili iweze kuridhisha binadamu wote.